103.3 Mbeya. Halo. Shamu kwale ya kope sambongo yo. Dombolo di. Ani ukisike di. Ilo goli la kwanza MC Vita shafunga Simba. Unawajua Simba unawasikia. Mtu afungwe nyumbani. Dombolo ndombola di. Goli la pili. Mjomba hilo mnachezea pale pale taifa. Yaani kila unaposikia dombolo, dombolo, kwayo zinakuja zile zile hamsa. Tano mnapigwa tano. Yaani kama mnakuja kukumbushwa TBT. Eti mnaloga eti wakishika airport. Naloga akongo acha wi mjomba. Wamepitia Uganda wanakuja na basi. Aba mkaloge temeno. 103.3 Mbeya.